Mimi naitwa Wanabianaku. Ni mpenzi wa mbio za marathon, mshiriki wa mbio hizi za marathon. Shafanya karibia misimu miaka mitatu minne mfululizo. Na hii Tanga City Marathon, hii ni mara tatu nafanya mfululizo tokea imeanzishwa. Hii marathon ni nzuri, hii mbio ni nzuri, inaenda kukua. Sababu tukiangalia toka ilivyoanza season 1, season 2 mpaka sasa hivi season 3 imeenda vizuri, imefanyika vizuri na inatajwa kati ya mbio ngumu. Kati ya mashindano ya mbio magumu, Tanga City Marathon nayo imo katika zile mbio ambazo zinatajwa kuwa ngumu. Ni kutokana na mazingira yake, ruti yake ya kukimbilia na hali ya hewa na ukanda wake ndio unapelekea kwamba hii mbio kuwa ngumu. Ile ni mbio nzuri na inaendelea kukua, italetea Tanga sifa kubwa sana. Yani ila wazami tu ndo wajitokeze, wadau wengi wajitokeza ili kuweza kudhamini mbio, kwa sababu kuna vitu vingi sana ukiwa unakimbia vinahitajika, kwa sababu mbio ni mchezo mzuri ila ni mchezo hatari sana. Kwa hiyo unahitaji masuala ya afya na ambulance, usalama barabarani, trafiki, maji, sawa, madawa, yani patikane kwa ukaribu sana ili kuweza kuipa sifa mbio na kuweza kufanikiwa na kuitangaza Tanga yetu kwamba iwe kubwa sana katika mbio. Marathon ya mwaka huu iko poa, iko vizuri sana ukilinganisha na season nyingine zilizopita, inaenda kukua. Sababu mara ya kwanza ilivyofanyika, hii ni mara ya pili na hii ni mara ya tatu, kuna ukubwa unaonekana, yani inakuwa. Ndio maana nimesema kwamba inatajwa katika mbio nzuri na ngumu Tanzania, na uaga watu wanapata cha kuzungumzia kwa mwaka mzima baada ya kumaliza hii mbio. Sisi tuko kwenye magrupu ya runners mbalimbali ya Tanzania kiujumla, ambayo inakutanisha runners wote wa Tanzania. Nipo kwenye magrupu hayo na watu waga baada mbio zote zinazoongelewa sana, Itanga waga naongelewa sehemu kubwa maarufu katika mbio ni Chumvini. Baya pale Chumvini ndio kipande kinachotesaga watu wengi sana, na watu wanapata majanga pale, wengine wanalala, wanaingia kwenye mitaro. Kwa hiyo mbio maarufu sana, jina lake kubwa ni Chumvini. Kwa hiyo ukisema Tanga tu unakwambia da, unatoka Chumvini, utafika Chumvini Kisosora pale, ndio inafanya hii mbio inakuwa maarufu sana. Hii Tanga Marathon hii nimeshiriki toka imeanzishwa, hii ni mara ya tatu na mara zote sijawahi kukosa. Nao sijawahi kuishinda wala sijaamini social runner. Social runner huaga mara nyingi sisi tunakimbia for fun. Sawa, ila nafanya vizuri na huaga namaliza nafasi za mbele mbele. Yaani kwenye 100 bora, kwenye 100 bora sikosi. Unawaambia nini wananchi wa Tanga? Wajitokeze. Hii mbio ni yao. Wajitokeze kwa sababu sisi tunafanya kama mazoezi. Mazoezi ni afya. Napenda kukimbia. Sio kwamba napenda kukimbia. Nimezoea kukimbia kwa sababu nafanya kama ni mazoezi. Na hii marathon kilomita 21 kwangu ni kitu cha kawaida. Tunakimbia ndani ya lisali moja na dakika kadhaa na kwa nimeshamaliza, ni kama mazoezi yangu ya Jumapili. Lakini vile vile naweza kusafiri kufuata kwenda mikoa mingine. Mimi nafanya marathon zote karibia za Tanzania. Moshi, Arusha, Da, Morogoro, Kigoma, zote yani tunaenda kote, tunasafiri, tunaenda. Just kwa mapenzi tu ya kukimbia. Na tuna network yani ambao tunapenda kukimbia. Kwa hiyo jambo zuri. Watu wajitokeze wakimbie.